Yo, un, dos. Vamos. Por. Tú con Yubi vas, Ana. Ahí. Aumenta speaker. O amenda, o ni comenta speaker apo winsa. Sasa, ka speaker ka koloyo governor. Nasikia ame walk out. Ame walk out amewatuka na vibaya sana. Akawaambia BBC siwezi kosana tena na governor. Na akawatukana sana, ameniambia hakuna ile matusi ya watukana leo. Na aka walk out. Sasa mimi nimetuma Momita. Manake sitaki kupigia kamanda. Nikamwambia Momita kamanda alishindwa na mambo ya starehe. Mambo yetu ya Nairobi County awachane naye. Wacha huyo kamanda alete ujinga. Nimempatia huyo mzee heshima siku mingi. Huyo ndio kateli mkubwa. Ata, kwanza hizo manyumba aliiba, hizo maploti isili atazinyamba kumbavu. Yeye ni nani? Huyo mzee heshima umri yake. Awachane na Nairobi kabisa. Alishindwa na Nairobi wakati wa Kibaki, kumbavu yeye. Shenzi. Sasa. Aheshimu umri yake. Sasa gavana. Walikuwa ni Buyo. Aka kama makako kanaitwa Waidera. Na Kaduz. Na Guyo sasa. Hao ndio walikuwa wameenda. Sasa unajua, sasa hii kitu unajua gavana tumeifanya very strategically. Sasa hata ameacha sasa mambo ya spika, anasema sasa mimi. Kwa nini natolewa? Sasa anasema, anaambia Elachi, wacha tuache kuongea mambo ya yako tumeachana nayo, mimi nisaidieni mimi sasa. Sasa mimi asubuhi nilikuwa nimeongea na Tuju tena. Tuju akaniambia kuna jamaa anaitwa Mwanga. Na mtu anaitwa Mutiso. Ni watafute on Wednesday, wanaita mkutano ya dispute dispute resolution committee. Na wata effect hizo changes. Na ye mwenyewe alisema wata effect hizo changes kulingana na request ya governor. Kwa hivyo jamaa already ameisha. Sasa ile kitu niko governor, unaona mimi ile kitu nime observe kwa hii vita yote. Tuko na a lot of enemies. Tuko na a lot of enemies, ile kitu nime observe kwa hii vita yote. Hata watu wetu hao wengi nominated governor. Kwa sababu unajua mtu anaitwa Jamal alipigia nominated wote. Na akawaambia governor anataka hivi na hivi na hivi. Sasa wengine wanaenda kwa Guyo, wengine wanaenda huku, wengine wanaenda huku. Lakini gavana hapa, usirudi nyuma. Hata tunakubaliana na Elachi, anapimia watu moisho oxygen. Yeye anapimia watu oxygen. Tukibidifa kibiashara ndo anakuwa subject. Kwende kabisa. Kumbavu. Sasa hii gavana, sasa hii gavana ameenda amenunua mamiti za jembe. Sijui kama umeambiwa. Kuna gari inazunguka ile gari yake ya black, ile ingine unajua tumeitafuta, tumeikosa, ameficha. Lakini tumepatia Yego namba, wanaitafuta. Wameificha. Sasa hii wamejaza majembe, hizi miti za jembe, sijui ni za nini, sijui ni za kupiga nani. Odhisi ndiye amenipigia, nikamwambia apige hizo gari picha, tumeshaongea na Yego. Yego azishike. Alafu hii mambo yake naye ya kuharibu vitu jana huko kwa assembly, tuliongea na Kobina jana usiku. Kobina amesema statement iandikwe, jamaa aumwe. Sasa gavana, huu mtu hakuna kuachana naye. Sasa hii ametoka kupigia kajama kengine kapipo karafiki kako kale kamsapere kale kadoko kafupi kale kanakuwa mbali ya menti. Anapeana ile, kuna document za stadium ati anapeana zile document zetu za stadium. Hata iko kwa story, kuna story leo kwa standard. Stadium hakuna kitu, watapata aibu. Wameka story leo kwa standard. Alafu wameka, hata kijana alikuwa amenipigia, wameshtuka sana. Nikamwambia sijali, hakuna chochote. Inasema nini story? Wanasema tu hiyo kitu ili kwa review na kupigia picha nikutumie. PPR walienda wakaiangalia. Na kuna document ambazo wameitisha.
na ile change from steel to concrete, hiyo tu ndio wanaongelea juju. Hiyo na sasa hiyo shida ile iko brother ako safe, mtu ako safe. Kuna hiyo clip nitakutumia mwezi wa 5 when you inflate by 100 million mimi nikashika. Nikaleta shida, nikaita contractor, huyo contractor wa Abu na Joho. Document yake na 255 million. Then procurement na engineer wakawa wameongeza 100 million behind my back bila variation. Nikaikanyagia from there, ndo kaanza sabotage yote. Nikutumia hata hiyo clip niko nayo. Nilikuwa nimeiona uliko meweka kwa Facebook bwana. Sasa. Sasa huyo sunaona anajaribu, amepiga yako kamsafari na kutumia jina yake. Kana alikwambia. Anataka hiyo story. Anataka hiyo story ingie people. Wacha ndamwambia. Anataka hiyo story ingie people kesho. Hiyo mtatujenga, yasiadu mtatujenga hiyo. Sasa unajua, sasa ile kitu kanajaribu kutuwa mtwist. Na gavana, nilikuambia mtu kama ni mtu wako huyu shehi, mbona akubali discussion yako, hata swali yako, badala adifae? Unajua speaker kazi yake ni kuprotect president.